Halo. Sasa muda umewadia. Tukutane kwenye harusi ya rafiki yangu wa damu Jara. Nataka siku hiyo tunogeshe eneo. Sisi ndio tuwe tunaonekana sana. Kanisani hadi ukumbini. Usijali. Kila abiria achunge mzigo wake. Na wewe ndo mzigo wangu. Muda wote tutakuwa pamoja. Yaani nitawaonyesha watu wangu kuwa Mungu wangu anaishi na anajibu kwa moto. Wewe ukisema hivyo na mimi niseme nini? Nilikutafuta kwa gharama kubwa sana. Hata leo kukupata ni kama muujiza tu. Alilolipanga Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Ila mapenzi ya Mungu yatimie. Na kusudi lake lisimame kwa jina la Yesu. Amen. Inaelekea Rose unampenda sana Mungu. Sana ninampenda. Na nina hofu naye sana. Muda wote naangalia nisije tenda dhambi. Luma rafiki yangu. Mpenzi wangu Rose amenialika twende kwenye harusi ya rafiki yake. Anaitwa Jara. Okay. Na mimi pia nimealikwa kwenye hiyo harusi. Lakini kuna kitu kinanichanganya sana. Kwani wewe umealikwa na nani kwenye hiyo harusi? Mpenzi wangu Rose, kwani haumjui? Au unajitoa fahamu? Luma, bado na hila kama mwanzo? Mimi sina hila je. Ila huyu Jara ni nani? Jara ni rafiki wa mpenzi wangu anaitwa Rose. Kwa hiyo yani Rose ni nani na Jara ni nani? Maswali ya kijinga hayo. Najibu na bado unaniuliza maswali yale yale. Hila hizo Luma. Yaani wewe una wivu sana na mimi. Hupendi mimi nikifanikiwa. Na ndio maana kila kitu mimi nitakachokiuliza basi ni lazima ukosoe ama ujitoe fahamu. Okay. Anyway. Naomba tuyaache hayo. Isiwe shida. Na mimi lakini nitakuwepo kwenye harusi. Na nitaenda na mpenzi wangu Dina. Njooni tu ili niwafunike wote. Maana nitanyuka mapigo ya moto. Nguo original kutoka Marekani. Nitahakikisha mimi na mpenzi wangu Rose tunaisimamisha dunia kwa dakika kadhaa. Jay, hivi haujaacha tu mambo yako ya mashindano? Na sisi tutakuwepo, lakini tutavaa kawaida tu, tuvae tupendeze ili jambo liende. Kile ulichokisema ni sahihi kabisa. Unajua nini? Nilionana na mwalimu na aliniambia kuwa maombi ndio yaliyomponya, na akasema alipata maelekezo kutoka kwa baba yake wa kiroho, yaani mchungaji. Nilikwambia ujue watu wengi siku hizi wanapona kwa maombi. Sema yanahitaji kuwa na imani thabiti. Unajua nini Dr. Suzy? Nina jambo langu gumu sana. Limekuwa likinitesa kwa muda mrefu. Ila ngoja nikamuone. Labda anaweza kunipa ufumbuzi wa hiyo changamoto yangu. Hakikisha unashikilia imani. Hakika yake utasaidiwa. Mwangalie Mungu na uweza wake. Okay. Nitajitahidi kuamini kile ulichoniambia. Ili imani ipate kujengeka ndani yako, ni lazima sayansi ikae pembeni kwanza. La sivyo, mazingira ya imani yatakuwa magumu. Unakumbuka nilijaribu kukwambia kuwa huyu mtu amepona kwa maombi, lakini haikuwa rahisi kunielewa mpaka uliposikia kutoka kwake. Na kilichokuwa kinakutesa ni elimu ya sayansi na mazingira yake. Karibu sana Jamila, nikusaidie nini? Asante sana baba. Baba, kuna mtu amekuja kuniambia kuwa anataka kuwa na mahusiano na mimi. Kama ilivyo kawaida ya kanisa letu, mtu akija kukuambia chochote kuhusu mahusiano,
basi wewe ni mtu wa kwanza kujua kabla ya taratibu zingine kuendelea. Umefanya vizuri sana, kwa sababu watu wengi sana huwa wanatumia mwanya wa kuja kusema wanampenda mtu na wakati hawana dhamiri njema ya kumpenda mtu, ila wanataka tu kumchezea na kuzigusa hisia zake. Utaratibu huu unakufanya mtu afikiri mara mbili kwamba nikimfuata yule binti na kusema nampenda, siku hiyo hiyo atafuata utaratibu, ataenda kwa mchungaji na ataenda kumwambia. Kwa hiyo safari inaanza rasmi. Kwa hiyo kama hakudhamiria, anarudi nyuma, na siku akija kwamba anakuja kusema anakupenda kwa sababu ya utaratibu, anakuwa yuko dhahiri amemaanisha, na akija una uhakika ataenda kukuoa, na si batabaki kuchezea tu. Na ninajua huu utaratibu si watu wote wataupenda, lakini nina 100% ni utaratibu mzuri wa kuweza kuwalinda mabinti zetu. Ni kweli baba, wengi tumekuelewa, na ndio maana hata huyu kijana wako alipokuja kuniambia tu jana, leo nimekuja haraka sana ili niwe salama. Safi sana. Safi sana. Anaitwa nani? Ni Kerry baba. Oh. Okay. Na nawatakia kila laheri. Na ninawaombea, na najua atakuja, na msubiria aje aseme ile dhamira yake ya ndani na utayari wake wa kutaka kuianza safari hiyo. Lakini wewe kwa upande wako ushamaliza. Amina baba. Amen. Vipi kwa Kinjo? Umeshajiandaa na harusi? Maana ni kesho tu. Mimi hata sijajua nitavaa nini. Harusi yenyewe ina masharti sana. Hivi kwani lazima tuende kanisani? Yule mama anasumbua sana. Yule mwanamke wa jomba lazima akomalie tu, twende mpaka kanisani. Yule mama ana mambo mengi sana. Sasa itakuwaje? Kwa heshima ya jomba ndugu yetu, inabidi tutii kila kitu anachokitaka ili jambo likamilike, au sio? Sawa. Ila mimi nitakachokivaa ndicho hicho. Mambo mengine tutajua nayo mbele ya safari. Ila nitanyuka migwaju yangu fulani hivi, na nyimbo za kanisani si tunazijua, tutakoma nazo hizo. Hata mimi kwenye kuimba ni hatari. Hivyo naweza sema tuanzishe sisi kuimba, au sio? Hakuna. Kule kuna waimbaji maalum. Sisi kazi yetu ndogo tu ni kuitikia. Kama ni hivyo basi mambo ni rahisi. Tunaweza tukajiandae, ni kazi ndogo sana hiyo. Sana. Kama kunywa supu yenye ndimu nyingi. Baba, kuna huyu kijana amekuwa akinisumbua sana kwa anataka kunioa. Hapo mwanzo nilikuwa nimemkatalia, lakini ikafika kipindi nimemkubalia. Sasa kulingana na utaratibu mpya wa kanisa letu, kuwa ukianza mahusiano ni lazima kuja kusema kwa mchungaji. Nimeona ni vyema kutii utaratibu na kuja kusema. Safi sana. Hongera sana, kwa sababu watu wengi huwa wanaona kama wanaingiliwa uhuru wao, hasa pale ambapo unakuta ni hatua za mwanzo sana, halafu mtu anaambiwa njoo sema na itangazwe, anaona kama anaingiliwa uhuru. Lakini lengo lake ni zuri sana, kulinda mabinti zetu wasichezewe hisia zao. Na hongera sana kwa sababu wewe ni mtii. Asante sana. Ya Biblia inasema ya kwamba kondoo huisikia sauti ya mchungaji. Hongera sana. Asante sana. Okay, ni nani huyo? Ni Kelvin baba. Oh. Kelvin tena? Okay.
naomba mwambie anione. Sawa baba. Yeah, mwambie anione. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hakika leo tunayo furaha kubwa sana. Na kama ilivyo kawaida ya kanisa letu, huwa tuna desturi ya kufurahi na wanaofurahi, lakini pia huwa tuna desturi ya kulia na wanaolia. Na leo imempendeza Mungu kwamba tufurahi na mwalimu pamoja na Jara. Amen. Amen. Tunayo furaha kubwa kwa sababu baada ya mapito yao mengi sana, magumu sana, lakini imempendeza Mungu leo wawili hawa kufunga ndoa yao takatifu ili waishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi. Amen. Hakika hao ni washindi. Kama ilivyo salamu yetu mahali hapa, huwa tunasalimiana shalom washindi. Shalom. Hakika hawa ni washindi. Nimepitia kuwahudumia wawili hawa, Mwalimu Kazimiri na Jara Renatus. Ninaelewa mapito waliyopitia. Ninaelewa sana. Kwa hiyo ninaona ni washindi kweli kweli ambao leo wanaenda kufanya hitimisho na hatimaye kuwa mtu na mke wake. Amen. Amen. Tumeitangaza ndoa kama ilivyo mujibu wa sheria kwa kipindi kile ambacho kinatupaswa tutangazwe, lakini pia tumeibandika katika mbao zetu za matangazo kwa kipindi chote ambacho utaratibu unatupaswa, na hatujaona pingamizi lolote. Kwa hiyo mpaka sasa tunamshukuru Mungu sana ya kwamba hakuna kipingamizi chochote. Amen. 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 Hey, hello my handsome. Hatimaye tunaona leo. Handsome wako nani wewe? Wewe ni nani? Mbona sikujui? Ni Lozi. Hizi ndo gundu za mchana hizi. Naomba usisimame na mimi asija kaona mpenzi wangu. Hivyo basi, baada ya matukio yote, ninatangaza kuanzia sasa Mwalimu Kazimiri na Jara Renatus kuwa mtu na mke wake mpaka pale kifo kitakapo watenganisha. Hapana. Hapana mchungaji, hapana kabisa. Hapana. Nimekataa. Mchungaji, hapana. Mchungaji, nini kuna kifanya kwa mpenzi wangu Rose? Rose, nini kunanifanyia? Mbona sikuelewi? Hivi naota? Yaani ahadi zote tulizozifanya leo nakuja kufunga ndoa na mtu mwingine? Rose, utaniua. Mbona sioni mbele wala nyuma? Ni surprise gani unataka kunifanyia mpenzi wangu Rose? Bro, mchumba wako ni huyu, sio ni huyu. Ona kama unachanganikiwa. Ulimpa nani barua yangu? Nilimpa huyu. Hivyo ni kichaa? Rose, kuanzia leo mimi ndo mume wako na wewe ndo mke wangu. Nitakupiga nikuue. Dina, naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Sikujua kama nachezewa mchezo mbaya namna hii. Hakika wewe ndo mke wangu wa maisha yangu. Naomba tuanze upya. Hapana Jay. Tuanze upya. Sikia Jay.
Ishia hapo hapo. Tena acha kabisa hayo mambo. Umesikia? Huyu mimi ni mchumba wangu na ni mke wangu mtarajiwa. Kwa hiyo sahau kabisa kuhusu Dina. Tafadhali, sahau kabisa. Jay, mimi ndio mke wako mtarajiwa. Mimi ndiye Rozi uliyekuwa ukiwasiliana na mimi siku zote. Yule ni Jala na hata mjuani. Niangalie mimi Jay. Mimi ndiye mke wako mtarajiwa. Wapendwa, naomba tuzingatie lile lililotuleta mahali hapa siku ya leo na waliotuunganisha na kutufanya tuwepo mahali hapa leo ni Mwalimu na Jala. Haya mambo mengine yaliyotokea tuyapuuze, yatoka kwa yule mwovu. Lengo lake ni kutaka kuharibu tu hili tukio la kihistoria ambalo Jala na Mwalimu wamelifanya siku ya leo. Lakini tunamshukuru Mungu, tumemaliza salama. Ninaomba nitamke neno la baraka. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya Jala, asante kwa ajili ya Mwalimu. Baba, asante kwa maana wawili hawa sasa wanaenda kuanza maisha mapya ya ushindi. Ninaomba Bwana ukawapiganie na kuwashindia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Nikupatia naomba sasa. Hiyo. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Ni matumaini yangu ya kwamba umefurahia na umebarikiwa na tamthilia hii na episodi hii uliyoiangalia. Endapo ungetamani kusupport huduma hii ili iendelee kufanya kazi nzuri na kuendelea kufanya filamu nzuri, unaweza kusupport huduma hii ikawa ni sadaka yako. Utaiachilia hiyo sadaka kwenye hiyo account namba yetu ya Holy Movies, nasi tutaipokea kwa moyo wa shukrani na tutamtukuza Mungu kwa ajili yako. Amen. Naitwa Pastor Miamba.